Jeremiah chapter 1 verses 4 kuendelea, inasema ya kwamba neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nilipo sema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Bwana apewe sifa. Ukisoma na inasema kwamba ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana apewe sifa. Huyu ni Jeremiah. Tunaongea kuhusu hatima. Hatima ni kile kitu ambacho Mungu aliweza kukuumbia ili ukaweze kukua. Ni makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, kile ambacho unafaa kufanya kukua katika ulimwengu huu. Na watu wengi wanafanya mambo lakini si katika makusudi ya Bwana. Wengi wanafanya vitendo si katika makusudi ya Bwana. Na hata wengi wanajua ninachokifanya sifanyi kulingana vile Mungu anataka nikaweze kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ningependa ukaweze kuelewa ya kwamba kila mtu ako na kusudi. Jeremiah aliambiwa kwamba nimekuita ukue mkuu katika mataifa. Nimekuita uwe mtu mkubwa. Ukue mtu mkubwa. Nimekuita ili ukaweze kuweza kubomoa na kujenga na hata kufanya mambo ambayo hata ikuweza kuonekana katika Israeli. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba Jeremiah akasema, mimi siwezi. Lakini sema hivi, hakuna mtu ambaye anajuanga isipokuwa Mungu akaweza kumsaidia. Ukisoma kitabu cha Lamentation chapter 3 verse 37 inasema kwamba ni nani anaweza kusudia jambo isipokuwa Mungu mwenyewe hajaweza kulikusudia. Naweza kulisema neno liweze kutendeka isipokuwa Mungu mwenyewe akaweze kulitenda. Kwa hivyo niseme hivi, wewe kuna kile kitu ambacho Mungu alikuitia. Kuna ile kusudi Mungu alikuumbia. Kuna mambo ambayo Mungu aliweza kukuumbia. Kwa hivyo nakuombea siku ya leo, Mungu aweze kukusaidia ukafahamu na ukaelewe makusudi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu kutende mambo makubwa katika jina la Yesu.